Imekuwa ni kawaida kila siku ya Ijumaa tunakutana hapa na Hassan Ahmed Mvula ambaye anakuwa anatuletea kibwagizo cha yale ambayo yametokea miaka ya nyuma katika soka la Tanzania, na leo tunaungana naye ili aweze kutupitisha pale kipindi ambacho Simba wanacheza miaka ile. Kulikuwa na kikundi cha ushangiliaji kama kijulikana kama KIDEDEA group, lakini hapa Hassan Ahmed Mvula tunaungana naye, yeye atadaravua hatua kwa hatua, lakini pia tunaungana naye Meb Alhaddad, ni miongoni mwa waanzilishi katika kile kikundi cha KIDEDEA. Hassan Ahmed Mvula, mambo vipi kaka? Safi ile tabari. Safi kabisa. Weekend imeenda vizuri. Mungu anasaidia. Tuko barabara. Tuko barabara. Tuko vizuri. Tunaungana pia na Meb Alhaddad. Watu wakajiuliza Mebu ndo yeye huyu ameingia tena Viwanjani. Inakuaje? Lakini ni watu ambao wana madini makubwa sana. Nimefanya vitu viwili vya kuwastukiza watazamaji wetu kwa maana halisi kabisa. KIDEDEA kwa maana ya jina lako, wewe watu wanakufahamu kama Idi Salim KIDEDEA. Alafu Said Mustafa Meb Alhaddad. Huyu watu wanamfahamu kwa mambo mengine tu kwamba director, mchanganya picha na mambo mengine, amebobea. Na ndio labda kwa wasiofahamu vizuri. Huyu ni miongoni mwa watu wa mwanzoni kabisa kurusha matangazo ya television hapa nchini Tanzania. Mwanzoni, yani hatujui television maana yake ni nini. Alhaddad, kwa haraka haraka kwanza hebu waambie kwamba umeshughulika vipi na haya mambo. Maana nikisema mimi hao watu hao mambo wao umezidi kwenye kurusha matangazo tu kwanza japo kidogo tu. Haya mambo maana yalianza zamani sana. Ndio. Sasa mechi ya kwanza ilichezwa Simba na Yanga. Simba na Yanga. Ilikuwa huru pale. Sikumbuki hasa mwaka gani, lakini itakuwa kwenye 90 huko. Miaka 90. 90 huko tukafanya, na nilikuwa na Karim Besta kama unamfahamu. Karim Besta na Pascal Mayala. Na Pascal Mayala. Walikuwa RTD kipindi kile. Wako DTV. Walikuwa DTV. Dar es Salaam Television. Ilicheza Simba na Yanga ndio ilicheza siku hiyo tukarusha. Wakati huo sio HD wala analog tu. Unaona ndio tulirusha mechi ya kwanza pale. Hatujui ile ABC za nini za live zile zinapopangwa inakuaje nini, unaona hakuna slow mo replay, hamna nini, just kamera tu inarusha. Na siku hiyo Simba ilifungwa na Yanga. Siku hiyo ilifungwa, nafikiri si kama sijakosea, kwa goli 2 sijui, unaona. Na Kigoma kiko pale juu, na hicho ndo kilikuwa kibwagizo sasa kwa mara ya kwanza. Tuna ile zile hata zile antena zake nafaa kuzungusha hivi kutafuta direction ile, kutafuta mwelekeo, na ni chenga kibao, lakini ili mradi tu, alafu ni black and white. Mimi ndo namuona Mebu kwa mara ya kwanza kala. Sawa, kitu kama hicho. Sasa television nyingi kwa majumbani tulikuwa tunatumia zile sio za rangi. Tumbo zile. Black and white. Sisi hata antena zake zingine unafanya kama redio zile una kama zinakaa hivi. Unazungusha hivi. Mimi ndo namuona huyu mwamba kwa mara ya kwanza. Lakini baadaye alikuwa kwenye kikundi sasa hicho ambacho ndo mada yetu ya leo. KIDEDEA. KIDEDEA siku hizo kumekuwa na vikundi vingi vya ushangiliaji. Yani vikundi vingi vya ushangiliaji vya Simba unakuta huku na huku, lakini zamani enzi zetu kikundi Simba kwa kikundi kimoja tu, na ukiwaona hao ujue timu inafika. Yani ukiwaona hao ujue muda wote timu inafika. Na walikuwa wana nguvu kubwa ya ushawishi sana, na wamesafiri karibu katika nchi nyingi. Tuna kwa mfano unaona hii picha hapa, labda kwa Mebu mwenyewe labda anaweza akatusaidia, lakini moja kati hii hapa, hii ilikuwa pale gerezani pale mtawa Kipata pale kwa Muchacho pale, huwa tunaondokeaga hapa kusanyika hapa, tunaondokea hapa hapa walikuwa wanakutana pale. Sasa kwa wenyeji wa Dar es Salaam pale gerezani kulikuwa ndo hawa lazima wafike pale ndo wanakutana. Bila shaka hapa Mebu ndo ilikuwa katika moja kati ya maandalizi yenu, na gari nyuma Costa ndo naiona. Lakini kulikuwa tulikuwa na gari letu moja imeandikwa kabisa Muchacho pickup na majazani na mle. Kuna bendera pia za Simba zile mbili kubwa zinapeperushwa kwenye gari. Kwa hiyo na Mebu yupo katika hii picha bila shaka. Sasa katika moja kati ya vitu ambavyo kabla tujaendelea tumsikilize kiongozi aliyekuwa kiongozi wa ile kundi Said Muchacho. Nilijaribu kuzungumza naye kujua kwamba ilikuwaje mpaka wakaamua kuanzisha kikundi cha ushangiliaji. Nilifanya naye mahojiano, hebu tumsikilize kwanza kidogo alafu tuendelee na mjadala wetu. KIDEDEA ni kundi mashuhuri la uhamasishaji ndani ya klabu ya soka ya Simba ambalo limejipatia umaarufu mkubwa barani Afrika. ilianzishwa kiasi ya miaka 43 iliyopita na familia maarufu jijini Dar es Salaam, Muchacho Group. Kundi hili lilianza 1973. Na kikundi hiki tulianzisha watu watano ndugu ya familia Muchacho. Na baadaye tukashirikiana na wenzetu, tukawa pamoja na wao, kikundi kikazidi kuendelea. Said Muchacho anaeleza sababu ya kuanzishwa kwa kundi hili lililokuwa na nguvu kubwa ya ushawishi ndani ya klabu ya soka ya Simba. Kikundi hiki tulikuwa wenyewe kwa binafsi Simba, tunaishangilia Simba kwa binafsi, hatulipwi, na mikoa yote hapa Tanzania tulikuwa tunakwenda kwa kupanda wafadhili, wanatufadhili na sisi wenyewe tunachangishana, tunaweza kujidumu, tunaweza kujilipia gharama, lakini klabu ilikuwa haitulipi kitu chochote. Pamoja na nguvu kubwa ya kundi hili la KIDEDEA na umaarufu wake wote huo, miaka hivi karibuni kundi hili limepoteza umaarufu wake. Kipindi ambacho Mvula KIDEDEA kinafanya kazi yake, huwa tunapenda kuna step mbili hivi. Simba unapokwenda kushambulia, kuna sauti zinakuja kwamba tunataka bao, tunataka bao. Wakinyang'anywa mpira Simba, afu mpira unakuja kwa Simba anakuambia hakuna lolote. Wewe kumbe umewashuhudia. Sasa hii ndio ilikuwa radha halisi ya KIDEDEA. Umeona ushuhuda kupitia gazeti la Mfanyakazi, Muchacho Group kichocheo cha hali ya ushindi Simba. Umeona? Kwa hiyo umeona lile gazeti limetuthibitishia kabisa umaarufu wa kikundi kwamba ni kichocheo. Wamekuwa na nguvu kubwa. Hili lilikuwa gazeti la Mfanyakazi, lilikuwa moja kati ya magazeti maarufu kabisa hapa nchini Tanzania, la michezo kwa wakati ule. Ilitoka ile picha yao pale na kama ambavyo unaona. Lakini KIDEDEA wamesafiri kwenda sehemu nyingi. Nimemleta Mebo hapa tujaribu kutufafanulia hii picha ambayo imeonekana hapa. Kuna baadhi ya watu wanaonekana kwamba ni miongoni mwa washiriki kama hii picha. Kama huyu hapa wa kwanza, huyu ni Fauzi Muchacho, yule wa pili ni Said Bajia maarufu anapika chakula, unajua Alafu yule nyuma kule Ali, na alafu mwingine kabisa na afro, yule ni Said Muchacho ambaye ndio sasa hivi. Ndio Said Muchacho. Umemsikia amepuliza wakati alikuwa bado yanki kabisa. Hii ilikuwa ni Tazara, ilikuwa ni station ya Tazara wakati wanajiandaa kwenda Zambia. Kwenye mechi ile waliokwenda kufanya miujiza kule ile na Mufulira Wanderers, pale walikuwa station ya Tazara ile, kama unaona kule sehemu tulikwenda kule ile goli tano mtu anapigwa kule Lusaka, anapigwa hapa alipigwa 4 Simba, akaenda kupindua kule. Hii sasa umeona yule ndio Abdulrahman Muchacho, marehemu huyu mtu wa kwanza hapa, umeona alivaa kitenge kile kama kitenge. Huyu ndio aliwahi kuwa meneja wa Simba. Alikuwa meneja wa Simba wakati Simba ya ukweli. Na huyu aliingia madarakani wakati baada ya kuna kipindi Simba alipigwa bao 5 na Yanga, kwa wenye kumbukumbu nzuri 77. Simba alichukua goli 5. Sasa baada ya kuingia huyu bwana akawa meneja, Simba ikalipa kisasi. Kabla 77 Simba alipigwa katika mechi moja, Simba alipigwa goli 5. Sawa. Kwa hiyo alipoingia madarakani huyo marehemu sasa Abdulrahman Muchacho, Simba ikalipa kisasi kile goli 6 za Kibadeni. Goli 3 ilikuwa Simba meneja alikuwa marehemu Abdulrahman Muchacho, ambaye ni kaka wa Said Muchacho. Kwa hiyo unaona kwamba hili ni kundi ambalo lilikuwa na nguvu na ushawishi. Picha Simba ya ukweli hiyo, Simba sawa kabisa yani. Pale ukitaja majina, huyu ni Mebu. Huyu ni Mebu. Ambaye amekaa hapo, umeona Meb Alhaddad amevaa kitu ambacho mtoto akiona anaweza akaogopa usiku. Hiyo ilikuwa mechi na Stella hii. Mwaka 93. Tukafungwa 2. Uwanja wa Taifa ambao sasa ni wa Uhuru. Unaona hii. Unaona hii sikumbuki, ilikuwa lini, moja zamani sana, ilikuwa anasema timu gani ilikuwa tusikumbuki. Na ile style yao ilikuwa wakiingia uwanjani ilikuwa lazima wazunguke kama raundi mbili. Alafu lazima tuzunguke, tukiingia pale tunazunguka, tukishaanza kuzunguka. Pale tunakwenda kukaa sasa. Kuna sehemu sasa ambayo sema maalum ile. Watu wanakaa pale wapo. Wakishakuna tunaanza kupandisha, wanasogea wenyewe. Wenyewe wasogea na kupisha ile sehemu mnakaa nyinyi. Nyinyi hata muwai walikuwa, ilikuwa watu hata wawai namna gani wajazani. Sisi wakishafika hawa sisi tunafika kabla nini? Kabla timu haijaingia tunatangulia sisi. Tunazunguka pale, tunafanya vurugu zetu, alafu tunapandisha juu. Na watu walikuwa nakipenda bwana kigoma hichi. Na Meb Alhaddad. Mimi Meb kabisa mwenyewe anaonekana katika picha. Mtu anaweza kujiuliza hichi kikundi cha Kidedea kilikuwa na watu takriban wanafika 20. 20 nafika ya. Walikuwa nafika 20 eh. Nafika 20. Ilikuwa zaidi mbona? Kuna wengine wanakuja wanajiunga tu. Wengine wanajiunga tu wanajiunga na sisi. Lakini ikiwa mechi zile za Tafrani, asio Tafrani ile mechi kubwa kama Simba na Yanga, tunakuwa very strict kwa sababu mtu mwingine anapenda Odezo, tu anataka kuingilia pale apata kuingia. Unaona? Unaona hii hapa hii. Hii hapa hii. Hii sehemu hii. Tukifika tu wanakaaga pale, wanaondoka wenyewe, watupisha ile sehemu. Na ukifika uwanja Uhuru hii sehemu bado ipo kwa sababu ni jukwaa kubwa hili. Na mpaka sasa hivi pale ni VIP. Kuna jukwaa la kijani ulikuwa unaliita lile ambalo liko wazi na hili VIP jukwaa kuu. Hapa sasa umeona zile tarumbeta zile. Zile tarumbeta sio zamani ilikuwa shida kupatikana. Tulikuwa na tarumbeta moja tu ya scout. Kama unaona ile pale ndogo. Sasa ile ndefu ambayo imeshikwa pale inapulizwa ile. Ile shekhe kama huwezi bora usipulize utaadhirika. Kwa sababu ile ni bomba. Ni pipe tu ya shaba. Alafu mbele tumechukua bomba nyingine tumeliweka. Ile lazima ubane ndio upulize. Otherwise huwezi kupuliza. Umpe mtu ataisha hapo hapo. Hawezi kupuliza. Hawa sauti haitoki. Na mtu ambaye bila shaka kuna mtu maalum alikuwa anapuliza ile. Tuko sisi. Tuko watu watatu wanne. Anapuliza mpaka mdomo. Mdomo unakuwa kama kasuku kutoka pale. Nakumbuka ilikuwa ikipulizwa pale ule uwanja wa Taifa, sasa hivi uwanja Uhuru inaitika uwanja mzima. Hii hapa hii bando tumeshafungwa na Stella hapa goli mbili hapa. Umeona hii gari ndio nilikuwa naye mimi natumia, nilifunga makopo ya Stella kama nakumbuka enzi zile zilikuwa makopo ya Stella yale ile vile vitu vile. Umeona? Sasa nilifunga makopo nyuma. Alafu natoka kadi yako kule tunaburuza mpaka gerezani, yaani gerezani tunaburuza mpaka uwanjani. Walianza saa 5 hiyo. Asubuhi tunazunguka mji mzima na makopo na buruza chini. Matokeo yake ndio. Sasa umeona ushabiki wa kweli. Hapa Simba alikuwa keshafungwa. Keshafungwa hiyo. Tayari mechi imeisha. Jamaa wanashangilia yake bado anaonyesha goli mbili lakini bado wanahamasisha. Sasa mpira silikubali kufungwa au kutoka draw. Lazima ukubali moja. Ilikuwa siku ngumu sana kwa Simba. Na mji wote ulizizima. Ile siku ile ilikuwa kombe ilibaki. Yaani la kwetu ilikuwa moja kwa moja ile. 93. Lakini sasa hapa kuna mambo tena basi tuache. Kuna mtu alikuwa anaitwa Boli Zozo. Nakumbuka aliwanyamazisha hawa mapema sana. Boli Zozo. Hawa Kidedea walikuwa mabingwa wa kushangilia. Wanashangilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na we, mimi nitakataa. Sisi tunaingia mwanzo mpaka mwisho. Umeshinda, umefungwa, haijalishi. Tunapiga mwanzo mpaka mwisho. Sio siku hizi vijana wakina goli mengia kuwanja kimya. Hamna. Hapo ni mtindo moja tu. Yaani inakuwa ile hakuna. Yaani hapo kama Simba anashambuliwa hapo, Simba kichukua mpira anasema tunataka bao. Yaani unajua ile mpaka unataka bao. Ilikuwa starehe. Na Kidedea ni moja kati walikuwa sio Simba tu sasa, walikuwa wanaishangilia mpaka timu ya taifa ya Tanzania. Ndio. Walikuwa wana nguvu kubwa ya ushawishi na ilikuwa kuna watu walikuwa wanakwenda uwanjani kwenda kuwaona Kidedea. Sahihi kabisa. Walikuwa wanakwenda kuwaona Kidedea tu. Na walikuwa na basi lao moja, walikuwa na basi fulani hivi Kisuzu kile kama sikosei. Kabla ya Costa, kabla hajaanza kutumia Costa. Kuna kipindi mlikuwa mnaingia na Isuzu fulani hivi nyeupe. Alafu nyuma iko wazi. Alafu kuna kipindi mlikuwa mnatumia DCM wakati zilipoanza kuingia. DCM. Kwa hiyo mwisho tukawa umeona hii bendera hii. Ni mimi ule pale. Nimeshika bendera. Tunazunguka uwanja hapa ujue. Tulicheza na timu kutoka nje ilikuwa timu gani? Aisee ni siku nyingi sana. Na hii ilikuwa mashindano ya Hedex kama sikosei. Kama utakumbuka mashindano. 92, 93, 94. Kombe la Hedex ilikuwa inafanyika kati ya Tanzania na Kenya. Nakumbuka. Wakati mwingine ilikuwa inafanyika mpaka Sheikh Amri Abedi Arusha. Ilikuwa mashindano makubwa kwa wakati ule. Ilipata umaarufu yakishirikisha hizi timu za Kenya na Tanzania. Nakumbuka kama vile kama siku hizi ukienda mpirani utakuta watu wanashangilia mpira kifungwa, Simba kifungwa kimya uwanja mzima. Sisi kimya tunapuliza mwanzo mwisho. Na umeona kinyago, mimi ndio mtu wa kwanza kuvaa kinyago. Ndio sasa unaona watu wanavaa vinyago wanavaa, umeona. Lakini nilivaa hata si nilikuwa kitu gani kasema ngoja leo nipachike hii. Unaona mtu asijue mimi nani. Kwa nafanya vurugu zangu pale. Na ukirudi nyumbani sasa walikuwa wanakupokeaje? Amna kawaida tu. Kinyago. Na hii ni kwa faida ya vijana wa sasa. Alafu ile ni moto sasa ile. Ulikuwa umewasha unatumia nini? Amna, kuna kidude kile cha sijawa ile, kuna kidude cha unajua kwenye gari unawasha ile. Ndio hicho. Kile cha nani? Okay. Ni kipindi kirefu sana. Huu ni ushabiki uliopitiliza, ushabiki uliovuka mipaka. Ushabiki kama huu sasa baadaye ukaja kwenye baadhi ya vilabu na kumekuwa na watu mmoja ambao wanajitokeza, pengine kuiga hiki ambacho Mebo alikuwa anakifanya. Reli walikuwa nao. Reli Pan Afrika walianza kwa Mzee Mbegu, lakini Mzee Mbegu yeye alikuwa akijaribu tu kuleta vituko, anakimbia watu wanamshangilia nini. Akaibuka mwamba mmoja kutoka Morogoro huko, lakini pia naye alianza kuwa mshabiki wa Pani. Ile wa Morogoro. Ya Mungu, marehemu ya Mungu. Alikuwa akishabikia Pani ilivyomkera kera, akaenda zake Reli. Na historia inaonyesha Yanga ilivyosambaratika pale mwaka 75. Wachezaji wengi walikwenda kuunda ile Nyota Afrika. Nyota Afrika ya Morogoro. Sasa na yule ya Mungu ni mtu wa Morogoro. Kwa hiyo wale wachezaji walipotoka kule kuja kuanzisha Pani Afrika, kwa hiyo yule aliama nao. Baadhi ya wachezaji, yule alikuwa ni shabiki wa wachezaji, sio timu. Kwa hiyo wachezaji kutoka kule Morogoro wakaama nao, wakaja kuishabikia Pani. Ilivyomkera kera akaamua zake kurudi Morogoro. Clarence Kisoga marehemu. Hicho ndo kijiwe cha tunasema kijiwe cha kibwagizo cha zamani ambacho kila Ijumaa Hassan Ahmed Mvula wanatuletea hapa. Na wiki hii amekuwa na hichi ambacho tumekuletea leo ni kuangalia kikundi kile cha Kidedea, lakini pia miongoni mwa watu ambao walikuwa wanashiriki kwa kiasi kikubwa, kwa asilimia kubwa, uwezo kaacha kutaja jina la Meb Alhaddad ambaye tupo naye pia hapa. Na hakika mambo yameenda vizuri na umefahamu kwamba Kidedea ni kikundi ambacho kilikuwa kinatoa hamasa kwenye klabu ya Simba, lakini baadaye hata kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Na fikiri kama kuna lingine. Lingine amna, tuahidi tu watazamaji wetu kwamba hivi ni vibwagizo ambavyo vipo na vitoko vinaendelea. Wakae tu mkao kula, wewe ukae tu jiulize sasa hivi hatusemi kwamba nini tutakachokuja nacho. Wewe ukae Ijumaa upate burudani. Sasa viko vingi na hii inaashiria kwamba mpira zamani ulikuwa starehe. Sahihi kabisa. Mpira zamani ilikuwa ni sehemu ya starehe. Azam TV, burudani kwa wote.